Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante. Habari ya moto, habari ambayo siku leo imeweza kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Bana, mwanadada Kajala ameamua kueleza sababu za yeye kuchora tattoo ya Wema Sepetu, na tuliweza kuiona hiyo tattoo baada tu ya kupiga picha na mjukuu wake Amara katika siku yake ya birthday. Tuliweza kuiona ile tattoo ya mwanadada Kajala. Sasa watu wengi sana na mashabiki wa Kajala wakawa wanatamani kufahamu ni kwa nini Kajala amechora tattoo ya Wema lakini Wema Sepetu hajachora tattoo ya Kajala. Kitu gani ambacho kilimsababisha Kajala akachora ile tattoo? Lakini tunafahamu Wema Sepetu alikuwa ni moja kati ya wadada ambao ni rafiki mkubwa sana na Kajala, lakini sasa hivi tunaona wamekuwa ni watu ambao hawashirikiani tena kama zamani, sio ule urafiki wa karibu kama zamani. Tumeshuhudia hata namna ambavyo imetokea msiba wa mbwa wa Wema Sepetu, wamehudhuria mashabiki pamoja na marafiki wa karibu wa Wema Sepetu, lakini hatujamuona Kajala amehudhuria katika huo msiba wa yule mbwa. Inaonyesha wazi kwamba hakuna tena ukaribu kati ya Kajala pamoja na Wema Sepetu. Siku ya leo Kajala ameamua kutoa utata mkubwa na kuzungumza kuhusiana na hilo swala na kuonesha wazi kwamba yeye na Wema Sepetu wametokea wapi, kuelekea wapi na imekuwaje kuwaje, japokuwa tunafahamu kundi lao walikuwa 6. Alikuwa Kajala, Wema Sepetu, Elizabeth Michael Lulu, Jacqueline Wolper pamoja na Auntie Ezekiel. Sasa tunafahamu baada ya hilo kundi kuvunjika, ikaonekana wazi kwamba Wema Sepetu yeye alijiondoa mwenyewe katika hilo kundi, wakawa wamebaki 4. Alijiondoa Wema Sepetu pamoja na Elizabeth Michael Lulu. Sio kama alijiondoa, ni mambo tu yalikuwa mengi yamembana, lakini unaambiwa Wema Sepetu alijiondoa kabisa katika hilo kundi la hao marafiki. Ni kwa nini? Hatuelewi ni kwa nini, na wala hatuelewi sababu ni nini. Lakini leo Kajala ameweza kueleza. Kwanza kabisa amedai kipindi ambacho alifikiria kuchora tattoo ya Wema Sepetu ni kipindi ambacho alikuwa karibu sana na Wema Sepetu, yani urafiki wao ulikuwa ni wa karibu sana. Kajala anakuambia ilifikia hatua yeye anakwama ada ya mtoto wake Paula, alafu Wema Sepetu anampatia hela, anamwambia kalipie mtoto wako ada ya shule, jambo ambalo likapelekea kuona kwamba kuna urafiki mkubwa kati yake pamoja na Wema Sepetu. Akaamua kuchora tattoo kama kumuonesha tu ule upendo na kuonesha kwamba ni zawadi ameweza kumpatia ya urafiki, ambao urafiki huo anakuambia ni zaidi ya undugu. Lakini baadaye Kajala anakuambia alikuja kujutia kuchora hiyo tattoo baada tu ya Wema Sepetu kudate na Diamond Platnumz. Baadaye unaambiwa Wema Sepetu alikuwa na wivu sana na Diamond, ilifikia hatua akaanza kuhisi kwamba Kajala anamtaka Diamond Platnumz, kwa sababu kuna namna fulani hivi Kajala alikuwa akikutana na Diamond anapenda sana kupiga naye picha kwa sababu Diamond alikuwa superstar, mambo kama hayo. Lakini Wema Sepetu akawa na ule wivu wa ndani kabisa na kuanza kumnunia Kajala, na Kajala anakuambia pale nikaanza kujutia kwa nini nimechora tattoo ya Wema. Kumbe huyu ni rafiki lakini haniamini, anahisi kama mimi ninaweza nikamchukulia mwanaume wake, jambo kama hili ambalo hata yeye Kajala hakuweza kulifikiria kama kweli Wema Sepetu angeweza kumfikiria hivyo. Lakini ndo kama hivyo, kuna baadhi ya tattoo ambazo ni temporary zinatoka, lakini kuna baadhi ya tattoo ambazo ni permanent, za moja kwa moja hazitoki, yani ukishachora ni umechora. Japokuwa sasa hivi tunaona kuna hizi mashine za kisasa za kuondoa tattoo zile za moja kwa moja ambazo zinaumiza sana, ni moto kabisa unatumika kutoa ile tattoo, jambo ambalo watu wengi huwa hawalipendelei kwa sababu wanaumia miili yao pale ambapo wanatoa ile tattoo. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usahau kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe.